Many people say that. What Morara and many Kenyans are doing is good, by the way. Morara, what you are doing is very good. It's part of accountability, and the president welcomes this. That is what democracy is all about. Okay, but let me just say that even as we talk about democracy and we hold the government accountable, it is important that we do it truthfully. I said this before, Jeff. I said this before. I responded to Morara before, and it's actually just reiterating what is in the Kenya Council Manifesto, that the president promised to complete stalled projects, including roads. That is what he is doing. All these examples that are being floated of these projects, the roads and projects that were being launched, and most of them you'll see were launched or whose construction was supposed to begin or began way before President Ruto assumed office. The mess was back then. The question is, why did all this mess happen back then? Usada kiongozi. Asante sana. Good to see you this morning. Thank you so much. Nilikuona kwenye runinga jana ukiwa umevalia hivi hivi. Wakili, umeoga. Umeoga wakili. Ndiyo ni nilikuwa kwenye katika runinga ukiwa na Jeff Koinange pale. Ulikuwa umevalia hivi hivi ama una suti kama hizi mbili? La, ni hii tu ni vile siku lala kwangu, kwa hivyo sijaweza kubadilisha nguo. Oh, hujalala kwako? No. What happened? Hujalala kwako? Ulitoka? Nilipomaliza interview Citizen. Yes. Kulikuwa na gari ambayo ilikuwa inazunguka nje ya Citizen double cabin KCU. Ambayo ilikuwa very tinted na ilikuwa na hizi lights za askari ya somewhere hapa mbele. Nilipo search hiyo number plate kwa NTSA sikuwa napata any records. Na nilipoangalia kama iko na insurance. Yes. Haikuwa na insurance. Yes. Kwa hivyo nikahofia kwamba labda maisha yangu yako hatarini. Ilibidi nimruhusu dereva wangu aende. Yes. Alafu nitafute njia nyingine ya kuondoka Citizen na kwenda kwa rafiki kulala. Ukawakwepa. Lakini Morara Kebaso. Morara. Wewe Morara Kebaso, lakini wewe una mambo wewe. So ukachomoka, ukawakwepa. Ukakwepa mtego. Ukakwepa mtego kwa miguu. Hapana. Utoka aje pale? Kwa njia tatu, gari, pikipiki, okay. Taxi. Ukitoka pale Citizen ndani. Ulitoka kwa gari. Sasa nikikueleza sasa sitaweza kutumia hiyo njia tena. Lakini ulitoka kwa gari, pikipiki na taxi. Gari, pikipiki na taxi. Lazima ukitueleza hautaweza kutumia tena hizo njia. Na ukafika home. Na nikafika kwa rafiki yangu, nililala vizuri. Oh, kwa rafiki yako. Nikaoga, nimekunywa chai. Yes. Niko salama salmini. Mm-hmm. Wow. Yes. So welcome. Sasa jana uliogopa. Jana uliogopa. Leo uogopi? Hata nikiondoka hapa bado kuna namna vile nitaondoka. Maraki unajua nimeangalia nje kwa parking, sioni lile gari lako. Ile gari yako ile unatokelezaga pale juu kwa sunroof. Nimeangalia kwa parking hapa nikasema huyu Morara atakuja kweli. Why am I not seeing a huge machine here? Na unajua tena producer amekuwa akimpigia simu by the way hapa tikani. Kumbe Morara bwana amekuja ameingia na yuko reception pale anangoja aingie studio. Sisi wenyewe hatujui ameingia namna gani. Na ameingia saa ngapi? Kwani how are you operating right now? Hata sisi wenyewe hatukujua. Unatafutwa na producer, kumbe ulishafika. Najua wakati unapigana na ufisadi, you have to be very careful. Maadui wako kila mahali. Kuanzia kwa serikali, wale ambao wanaona labda naanika miradi kama hiyo ambayo pesa zimeporwa. Na pia kuna wale wanakandarasi ambao walipewa hizo kandarasi wakapora mali ya umma. Pia hao ni adui. Alafu pia kuna upinzani ambao labda wanaona kwa kuanika miradi ya serikali nimepata umaarufu mkubwa. Na hivyo inaweza kuwa kwamba ninataka kuingia katika siasa na ninaweza kuzimisha ndoto yao. Na pia kuna wale wafuasi wa Mheshimiwa William Ruto ambao wako kule kwa ground. So adui wako kila pande. Huwezi ukajua ni nani mzuri na ni nani mbaya. Kwa hivyo I have to be very unpredictable. Kabisa, and very random. And you are unpredictable and random. Vile umekuja hapa. So anyway, unataka kuingia siasa? Kwa sasa sina interest na mambo ya siasa kwa sasa. Lakini nikipewa support ya Wakenya, ile kiti peke yake naweza kuwa na interest nayo ni kiti cha urais. Ile uoga peke yake niko nayo ni kwamba tayari hao wafisadi wamepora mabilioni na mabilioni ya pesa.
you don't stand a chance against them in an election. Mm-hmm. So unless niweze kufanya hii civic education successfully, yes, nione wa Kenya wameanza kubadili nia kwa njia ambayo wanapiga kura, mm-hmm, hawaangalii kabila, kwa sababu mimi sitoki kwa kabila ambayo lina kura nyingi sana hapa, yes, Kenya. Mm-hmm. Kama wa Kenya watabadilisha njia yao kupiga kura, wawache kupigia watu kwa sababu ni wa kabila lao, mm, na pia wawache kupigia watu kwa sababu wamewapa pesa, mm-hmm, basi mimi naweza kukimbizana na William Ruto na nitamshinda kabisa vibaya sana. Sasa Morara Kebaso, my brother, who funds hii mambo yote unafanya, unaenda huku bara, unakwenda kule, unasafiri ukambani wapi, na una katika mtandao wako wa Instagram umetembea sana kwenda kukagua miradi ya serikali ambayo haijakamilika. Nani anafund? Wa Kenya ndio wananifund. Mm-hmm. Niweka kwa mitandao zangu za jamii namba yangu ya simu, mm, 0708985611, mm, na nikasema yeyote ambaye anaweza kunitumia anything for fuel, mm-hmm, where tuma tu, mm, and don't have high expectations. Yes. Usitume ukiwa una expect ni kama umeinvest, una expect return. Yes. Ujue chance iko kwamba hiyo kitu nitaifanya kwa sababu mimi ni mtu mwaminifu. Yes. Kwa hivyo Wakenya wamekuwa kinitumia some 50 bob, 100 bob, 5,000, even 10,000. Kuna hiyo kwa Marekani, London wananitumia. Na inanisaidia kufacilitate my movement in terms of mafuta ya gari. Kwa sababu nimetembea county 19. County 19 by now? Na sijamaliza. How long? County 19 kwa muda gani? In 2 weeks. In two weeks? Yes, yes. Wow. Sometimes in one day I can do 3 counties. Okay. In one day? Yes. Wow. I'm on the move vibaya sana. All right. County 19 na umemulika pia, umemulika projects mbalimbali. Umekuwa juzi umekuwa Ukambani na umemulika sana, by the way, Ukambani. By the way, how many projects so far umemulika? They could be over 34. Over 34? Yeah, if I count it's around 34. Okay, so vile unavumulika kwa mfano umeona umemulika ni Twakadam. Twakadam. Yeah. Ukamulika pia project fulani Ukambani pale vile ambapo kulikuwa kuna jengwa ni medical college. Inaitwa Kilungu KMTC. Kilungu KMTC. Mm-hmm. Imestall pale vile hata for years. Yes. Nikona pia umemulika pia kuna barabara fulani pale vile ambapo unasema kwamba ilikuwa imekuwa located around 322 million. Ilikatwa Ke Nunguni Road in Makueni County. Mm-hmm. Ilizinduliwa mwaka 2016. Ndio. Na rais pamoja na naibu wake ambaye ndio rais wetu wa sasa. Yeah. Ilikuwa imetengewa 362 million. Mm-hmm. Tayari contractor amekwisha lipwa 255 million. Mm-hmm. Na kuna kazi. Kwa hivyo hiyo barabara ilikuwa ikuwe iwekwe tarmac. Yes, it was supposed to be a tarmac road. How many kilometers? It's about 25 kilometers. 25 kilometers, na nikiangalia barabara yenyewe ni mchanga mtupu pale vile, sio lami. Yes. So hizi vitu ambao unamulika Morara pale vile, ni wananchi ambao wanakupatia njoo umulike, ama ni wewe mwenyewe pia kufanya research zako, kuangalia ile miradi ambayo tayari maybe ilikuwa ifanyike na haijafanyika? Ni zote mbili. Mm-hmm. Kuna wananchi ambao wananitumia ile miradi ambayo imekwama, mm-hmm, kwa area zao. Mm-hmm. Nasema kuja waangalie barabara. For example, sasa nimeitwa kwa barabara ambayo iko Kuresoi, mm-hmm, ya Chepsir, mm-hmm, Kiambiriria Road. Mm-hmm. So ndio wananchi huwa wananipa information, lakini pia kuna watu ndani ya serikali ambao wamechoka na ufisadi, mm-hmm, ambao huwa wananitumia information, documents, mm-hmm, and dossiers, wananiinform, mm-hmm, na pia huwa nafanya utafiti wangu kwa kupitia allocations, mm-hmm, na serikali pesa through parliament, mm-hmm, pia napitia auditor general's report naona inasema nini, mm-hmm, naangalia what did the control of budget approve, mm-hmm, so huwa nafanya utafiti wa kina. Okay. Yeah. So unamulika tu zile projects zimestory peke yake, ama pia vile vile pia maybe tutakuona pia ukianza kumulika pia zile projects ambazo zimefanywa na serikali na zikafaulu? Kitu ambacho naweza kusema baada ya kutembea Kenya hii, mm, ni kwamba miradi ambayo imekamilika ya serikali ni chache sana. Mm. Nyingi haikuanza. Mm. Na kama ilianza, ilisimama baada ya mali ya umma kuporwa. Mm. Na kama imeisha, imeisha ikiwa na ufisadi mkubwa. Kama, mm, pesa nyingi sana zimevujwa kutoka katika hazina ya kitaifa. Mm. Kwa hivyo ndiyo kuna miradi ambayo imeisha. Mm. Lakini imeisha na zaidi ya mara 10 ya ile cost ambayo tungekuwa tunafaa kulipia huo mradi. Yes. So now let me ask you, Morara Kebaso, wewe ni wakili? Ndio. So una practice sangapi na unafanya hii miradi sangapi? Ama tuseme mambo yako ya wakili umeweka kando kidogo ili kushughulikia haya maswala? No. I'm not an advocate. Just studied law. Okay. So sikuenda kwa Kenya School of Law to be an advocate. All right. So
huwa si practice law. All right. Mimi ni mfanya biashara. Before I was doing this nilikuwa na biashara zangu ambazo nilikuwa nafanya. Mm. Lakini saa hii nimejitolea, nimewachia biashara mama. Sasa mimi nafanya kazi ya good governance and civic education. And it is what I do 24 hours a day. Okay. Oh, this is what you're doing 24 hours a day. Yeah, this is my new job. All right. Wow. Long term, what's the plan? What's the plan? The plan ni kufungua Kenya macho. Ili wajue kwamba ufisadi inawaathiri. Kwa sababu Wakenya wengi hawaelewi kwamba ufisadi inawaathiri pale kwenye village mahali wako. Unajua Wakenya wengi ambao wako kwa villages. Yes. Hawajui kwamba wanalipa ushuru. Mm. Kwa sababu hawalipi ushuru direct kwa KRA. Yes. Sasa hawajui kwamba kwa kila kilo ya sukari wananunua, tayari kuna ushuru ndani. Kwa kila lita ya mafuta ya petroli. Wana participate. Kuna ushuru. Yes. Kwa mchele, kwa unga wa kupika. Mm. Wakati wanalipa fare ya matatu, tayari kuna ushuru ndani kwa sababu kama si ushuru, hiyo fare ingekuwa chini kidogo. Ndio. Kwa hivyo lazima Mkenya sasa aanze kuelewa mahali popote ambapo alipo kwamba analipa ushuru. Mm. Na kama analipa ushuru, anafaa kupata maendeleo. Mm-hmm. La, hiyo maendeleo ambayo ameahidiwa na rais, yes, inaendelea namna gani? Kwa sababu rais anapenda sana kutembea kwa hizi vitu ambayo zinaitwa development tour, akiahidi miradi tofauti tofauti ya serikali. Yes. Kazi yangu ni kutengua mahali ametenga. Oh, okay. Mahali akisema nimetenga, wewe Morara, kazi yako ni kutengua. Na kama ametenga, mahali ametenga. Na kama ametenga ukweli na ikatengeka, haitenguliki. Uwe Morara, Morara, where do you come from? Ulitokelezea wapi? Gafla, mina, niliona tu mtu anageuza, anaigiza rais, anaigiza rais. Kabla uanze haya maswala ya kupiga round, ulikuwa unaigiza rais. Nikaona huyu jamani, nikasema this is a very interesting guy. Nikamfollow kwenye Instagram, baada nikaona tena umeingia hapa. So, Morara alitokeze, tuanzie hapo mwashuru. Kwao ni wapi? Kwenu ni wapi? Ulitokelezea wapi? Ulizaliwa wapi? Mimi nimezaliwa Nyamira. Ndio. Kisi. Yes. Nimelelewa huko, nimesoma huko. Nilikuja Nairobi nikasoma miaka 3 na New Light Academy. Ndiyo. Lakini nikarudi tena St. Andrew Boys. Ndio. I did very well in my KCPE. I was number 5 in Nyanza province. Very good. Nikapelekwa Maseno School. Good. Kule Maseno School I was very good in drama and music. I did very well up to national. There's a time I was even the best actor nationals French category. All right. Lakini somewhere along the way in Maseno School, nikaanza student activism, nikapata nimekuwa expelled from school, nikakaa nje, nikijaribu kuhustle hapa na pale, nikarudi shule na kujoin Form 4 direct, kwa sababu nilipata tu shule huko mashinani, huko kwa village, wakanikubali, na nikapata grade ya A, ya kwanza tangu hiyo shule kuzinduliwa, kutengwa. Kwa 1979. Na mpaka sasa huna mtu mwingine amepata the kind of grade I got. Niliitwa university 79 mwaka 2000 since 1979. Okay, the, tangu ianzishwe. All right. Zile points nimepata, yes, hakuna mtu mwingine ameipata huko. All right. So nikaitwa kuja kusomea law in Kenyatta University, lakini kabla nikuje nilifanya kazi, nilikuwa waiter Ufanisi Resorts. Kisi. Governor wa Kisi alinipa nafasi kufanya kwa county government as a social media analyst. Nilikuja Nairobi nikuwa mwalimu. Huyo ni governor gani? Wa sasa ma Ongwae? Ongwae. Nilikuwa mwanafunzi wa mathematics and physics in Kawangware, Kabiro Secondary School. Nimejaribu biashara. Naam. Nilifunza hesabu na physics. Physics, yes. Alafu pia nimefanya kazi ya kuuza avocado kutoka Kisi huko Kawangware. Nimekuwa na hoteli Kawangware 56, nimekuwa na biashara kahawa ndani. I've come a long way. Nimefanya writing. Then nikaingia kwa siasa ya campus. Nilipoingia kwa siasa ya campus, somewhere along the way pia nikajipata kwa shida, because as I was running for president of the student union, yes, on the day of the election, The university kamua kunisuspend because I was taking it by landslide and they couldn't believe it. And they didn't want me there because kuna mahali ambapo nilikuwa nimetetea wanafunzi pesa ambazo zilikuwa zinafaa kuvujwa za university za IAAF. Wanafunzi wakaweza kulipwa 4,000 students were paid to move out of Nyayo hostels so that they can go and be resettled elsewhere because it was being ilikuwa inakuwa upgraded to 3-star standard. So after they lost that opportunity to steal,
They didn't want to see me anymore. And when they suspended me a day before the election, wakasababisha strike. Nilishikwa, nikakaa Kiambu prison for Kiambu police headquarters for 10 days. Then I stayed in Kiambu prison for 47 days. Lakini Mungu alinijalia, zile charges za uongo ambazo nilikuwa nimewekewa zote zikaanguka. Later nilikuja kurudishwa shule niendelee na masomo, lakini by that time tayari nilikuwa nishaingia kwa biashara na nilikuwa nishakutana na mke wangu na tumeanza maisha. Nimefanya biashara ya kuuza maziwa kutoka Kinangop. Yes. Nimejaribu kuuza insurance, nimejaribu kubroka mashamba. Yes. Before I got into furniture business. So I've come a long way. Yeah. Furniture business, what do you mean? Niko na kampuni ya furniture inaitwa Morara Home Furniture. We have five branches. Two in Utawala, one on Kangundo Road. Before you get to Kamulu, ingine on Eldoret Annex. Na ingine Mombasa Bamburi. Kwani Morara unataka ngapi? Nataka kumuuliza. Yaani unasikia Morara, yaani unajua, yaani ni kama ushaishi maisha yote yaani ndugu yangu. Nikao ushamaliza maisha bwana. Ushaka nje, ushafungwa, ushashikwa, ushakuwa sijui, ushakuwa suspended, ushakuwa suspended, ushafanya biashara ya mashamba, uko katika furniture, ushajari ajiriwa kazi, ushatoa avocado ukauza Morara, avocado umekuwa Morara. Umekuwa mwalimu, ushakuwa mwalimu Morara, ushafundisha. Unajua ushakuwa mwanasiasa. How old are you? How old are you, Morara? Niko na miaka 28. Ah, bwana. Hizi vitu zote umezifanya lini bwana? You know, I started earning a living nikiwa na miaka 16. When I was expelled from Maseno school, I started earning a living by being an MC. Na pia nilikuwa nauza chumvi ya K-Salt. So oja baba ameuza avocado, ameuza maziwa, ameuza chumvi pia K-Salt. Nilipewa paka kazi ya ku-advertise Rumba Night at Mwalimu International Hotel. Yes. Na Kids Festival ya Churchill. Yes. Na by the time I was 16, I was earning a decent living. Yes. Nilikuwa na pesa. Okay. Nilikuwa naishi two bedroom house. Eh. Kwa hivyo hata kuamua kurudi shule. At 16, like how much? Nipatie figure, like how much? How much were you earning? I was making about 50,000 per week. 50,000 per week at 16 per week? Years? Yes, because you know I used to be given kwanza tender. This is the thing, there is events that used to happen weekly. Yeah, all right. So nikipewa kuprint 5,000 posters. Mm. And I'm making 5 bob per poster. And that's already 25,000. Yes. On top yenye nitalipo ya ku MC, kuna yenye nitapewa ya kupea vijana ambao wata stick hizi posters around the town. Yes. Na pia mimi nitatafuta connections zangu kwa ground nione how I can save a shilling or two. Yes. Just to make anything between 40 and 50,000. Every week? Yeah. Wow. Morara Kebaso. This guy Morara. This man Morara. This man. Morara. A boy from Nyamira County. Nyamira County pale vile. Kitu chengine. Bado tuko katika maswala yako kuna tumaliza maswala mengine pale. Hebu tuzingatie bwana. Kuna mambo ya mambo ya game za kututeka hapa mpaka tusahau mambo mengine. This is ridiculous. No, I'm not going to engage in this. This is ridiculous. It's very simple. This is the number of the president. Saying you score, I'm telling you nothing, no such thing happened. Let him substantiate it. Let's not do a fucking pot here. It's not worth it. I've said Morara and team and any other Kenyan can hold the government accountable, but do it truthfully. I'm not going to engage in a back and forth about whether the president called him. I'm telling you, the president did not call him. I work for the president. It's very simple. Let Morara substantiate. There are many ways to do that.